السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الغني عما سواه، المفتقر إليه كل ما عداه، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمداً عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وتكفوا إسلام، بعد أن أشكر من يزمه سبحانه وتعالى، بعد أن أتكي رحمة كيونغوزي وأمه بنا نتوم محمد صلى الله عليه وسلم، وكويلي حضره مين شافكي شغال مكابيتاتنا الغذرية، لكن ليو نونا مزيد نور، ليو مزيد نور كما شيخ كداغو الفسيم، يعني وميونغزيكا ونواتشوون جنبو كوبا كبيسا من زمو ويزيدش نور هذا. لوكزانغو ميمي سينا مينجي يا كوزونغومزا إسبوكوا كوهوسو متومي محمد. Watu wanasema haiwezekani wanyama waongee bwana. Nani kasema? Kwanza huo wahyi wenyewe ulikuwa haujateremka. Watasemaje wanyama? Simshawahi kusikia hiyo. Sana. Wanyama watasemaje bwana? Wao nastaajabu kusema wanyama Sheikh. Mbona vi, mbona mambo mengi tu yametokea tena kabla ya wahi, hata baada ya wahi? Wewe unajui kama Mwenyezi Mungu ni fa'alu lima yurid, mfanyaji wa analotaka lolote. Al-Imam Abu Hanifa anaitwa Al-Imam Al-A'zam kwa sababu, na ni kweli Al-Imam Al-A'zam kwa sababu Imam Abu Hanifa hata baadhi ya maswahaba kakutana nao, mtu wa zamani. Kafariki mwaka wa 150 na ndo mwaka alozaliwa Imam Shafi'i, tena siku yenye hiyo hiyo ya msiba. Siku hiyo hiyo amefariki Mzee Abu Hanifa, ndo siku hiyo hiyo alozaliwa Al-Imamu Shafi'i. Mpaka mzee mmoja alimshika mikono na miguu, anayeshikwa hapo ni mtoto mchanga Imamu Shafi'i, akasema hivi: mata al-imamu wa wulida al-imamu. Leo amekufa imamu, amezaliwa imamu. Na ndivyo ilivyokuwa. Ehe, yule aliteremshwa wahi. Wahi si umeisha kwa mtume? Acheni kuropoka. Mungu ana siri kubwa Sheikh. Kuna aulia Allah humu. Wewe unaweza kujifanya unajua
kumbe hujui chochote. Au hatukusikia kwa bwana mkubwa yule Khidri na Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Nabi Musa kaanahu la ya'lamu shay'a, akageuka kama vile hajui chochote wakati ni bwana mkubwa. Kila unapojiona wewe unajua sana ndo unakuwa mjinga sana. Wewe si ukubali tu kama umezidiwa. Kwani kuna tatizo gani? Narfa'u darajati man nasha au narfa'u darajati man nasha wa fawqa kullu dhi ilmin alim. Kila unapomwona mjuzi ujue kuna mjuzi zaidi. Alafu hii dini ndugu zangu, hii dini haitaki ujanja ujanja. Unaona katika suratu Yusuf Mwenyezi Mungu anamwambia mtume hivi, wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, si watu wengi watakaoamini hata ukifanya pupa. Wewe fikisha tu kwa watu ujumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini usitake kuwa convince wafanye vile unavyotaka wewe. Hapana ndugu yangu, wewe kazi yako hiyo ni kufikisha. Mtume anaambiwa wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, sura ya 12 hiyo aya ya 103, si wengi watakaoamini hata ukifanya pupa. Kwa hiyo wewe kama unataka kuwafikishia watu neno, wafikishie tu tena kwa adabu. Ujue katika wale wamekuzidi. Na haya majukwaa haya ndio huwa yanavuruga watu. Yaani mtu akisimama kama mimi hapa kijitu cha Rufiji, nimesimama hapa, basi naweza kujiona najua nani. Ujue nini wewe mtu wa Rufiji? Unatakiwa ukisimama hapa ujihisi umetumwa na hao wanaokutizama. Kwa sababu kuna wengine wanajua kuliko wewe mara elfu. Mungu ana siri kubwa Sheikh kwa waja wake. Ndio maana tukaambiwa hata kudharau watu ni makosa. Wewe unadharau mpaka mashehe. Tena mashehe wenyewe watu wazima. Sahi adabu kutoka. Aliyetangulia katangulia tu. Hata ukikasirika stahimili. Unadharau mashehe. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi ya mtu. Kinywa cha mtukufu wa daraja. Kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hivi, inna Allaha akhfa waliyahu fi ibadihi fala tahqiranna ahada, hakika ya Mwenyezi Mungu amemficha walii wake katika kundi la waja wake hao hao. Fala tahqiranna ahada, usimdharau mtu yote. Pengine huyo yule mdharau ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, litakufika ba. Utamaliza mahospitali. Matokeo yake imani yenyewe itaisha, utaenda kwenye matunguli. Kuna mitihani duniani. Masiara. Ibilisi alikuja kumshawishi mpaka Nabiullahi Ayub. Wao nafikiri jambo dogo. Watu wengine, unajua watu wengine Sheikh Kidago wanajua ibilisi kama mzee likochokwike wale watu wengine. Kule kwetu Rufiji.
Hapana ndugu zangu, ibilisi ni mwana wa chuoni. Ibilisi sio mchezo ndugu zangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia mpaka Mtume Muhammad, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fastahidh billah innahu huwa as-sami'ul 'alim. Shaitani akikushawishi kwa zile tashwishi zake mbovu, basi wewe omba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu akukinge naye. Wewe unafikiri tunamweza sisi shaitani? Kijifanya mjanja sana, anakuchukua kiupole pole kabisa, kiulaini, vijana wanasema. Wanafanya maskhara na ibilisi. Siku hizi imeingia lugha nyingine inaitwa maokoto. Yaani ibilisi yuko kwenye maokoto sasa hivi. Tayari sana. Anaokota kweli kweli. Kwa hiyo mimi nakuhusieni ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi sana, tusidharau watu, mashekhe tuwaheshimu. Alafu siku zote wewe jione hujajua tu, basi ndio utakuwa unajua. Lakini ukijifanya unajua, kila kitu kitaharibika. Mungu hata mitume kawafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Kuna mitume wana vyeo mbalimbali. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhi al-Quds. Hata mitume wametofautiana vyeo. Kuna wengine wana vyeo vikubwa zaidi. Vikitajwa vyeo hapo anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndo alikwenda mpaka mbingu ya saba? Wewe unafikiri mtume gani alienda huko? Ni huyo. Huyo bwana mkubwa kabisa huyo. Na ukimpenda hujakosea, na wala hujapunjika kitu. Umepata heshima kubwa mbele ya Mungu. Mtu anayependwa na Mungu, ukimpenda lazima Mungu akupe cheo tu. Na akikusana akisema miongoni mwao kuna wengine wamesema na Allah, anakusudiwa Nabiiullah Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wasalam. Basi ikiwa mitume wamezidiana, basi na sisi tumezidiana. Lakini sisi wadogo wadogo tunatakiwa tuwaheshimu wakubwa, kwa sababu ndo chimbuko letu. Sawe tena ya, siku mbili tatu ushakuwa bwana mkubwa sana, unajua sana. Acheni bwana. Asante. Huyu ndugu yangu kwetu, kwetu kumoja Rufiji. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu yeye na yule mwingine pale. Imezoeleka wanaitwa mapacha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa rafiki yao mtume. Si bora kufanya urafiki na mtume wao kuliko kufanya jeuri. Kitu kidogo tu kile kuharibia. Angalieni watukufu wa Islam, namalizia kwa kusema, kwa sababu kuna wasemaji wengi. Kuna ndugu yangu Sheikh Walidi pale, kuna Sheikh Mziwanda, kuna mudiru Shamsul Maarifi, kuna wasemaji wengi tu. Isipokuwa mimi naona Sheikh Kidago kanichagua mimi eti ndio niwe wa mwanzo. Yaani hii ina maana kubwa hiyo. Oh, wewe mzee tutumike wewe haya. Nabiiullah Daud na Suleiman. Kidogo tu. Nabiiullah Daud
na nabii Allah Suleiman, hawa ni nabii ibn nabii, ni mtume mtoto wa mtume. Suleiman mtume na babake mtume, nabii ibn nabii. Sasa tazameni watukufu wa Islam, nabiullahi Suleimani wakati huo nabiullahi Daud kakaa kwenye kiti chake cha hukumu, anahukumu watu. Basi waligombana watu, mmoja ana shamba, mmoja ana mbuzi. Mbuzi wakaingia kwenye shamba la mtu wakaleta uharibifu, kaja kushtaki kwa mtume Daud. Nabiullahi Daud kakaa kwenye kiti chake cha hukumu, akasema basi kama ni hivyo, itabidi wa mbuzi hawa tumpe ujamaa mwenye shamba. Hikima kubwa hiyo, shekhi. Nabiullahi Suleimani mtoto mdogo, baadhi ya riwaya zinasema miaka 12 tu, hata baligh bado. Pale pale Mwenyezi Mungu anasema fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha Suleiman kwamba babako hapo ana hukumu sivyo. Ni mtume wa Mungu, lakini ni darasa kwetu. Suleiman akaenda kwa unyenyekevu, sio kaenda kwa ujeuri, kaenda kwa unyenyekevu, naomba baba nipe mimi hukumu ni niipitishe. Mzee Daudi akanyanyuka, yuko radhi nafsi yake, akakaa pembeni, mtoto Suleimani akakaa pale. Sikilizeni vizuri na nyie wazee vile vile, maana wazee wengine bwana mtihani na